bado unaendelea kufanya dawa vibaya. So unafinyaje hiyo? Okay. Hata kuna formula ya brush man. I am right. Wallahi, ungekuwa unanifinya vile unafinyao Colgate. Mashallah. Ningekuwa in a happy place. Baby girl. Yes. Yes, Bwana Jeff. Nisha toka kwa ofisi mimi. Ati nitaipata aje? Kesho niko kwa field. No. Fanya hivi. Let's do like this. Wewe iache kwa ofisi. Na ukiacha kwa ofisi, mimi nita worry about the pickup. Yes. Sawa sawa. Aya, good night pia wewe. We. Baby. Aya. We. Baby, hujasikia nikikugotea? Oh, nimesikia, but nimeshinda poa, but inaonekana unaniharibia siku. So unatupatupaje socks pia pale pia wewe. Uweze katu socks vizuri tu. Unatoa tu socks unapeleka huko kwa bedroom. Sasa nani ataanza kuokota pale ma socks? Ah. Hey, ladies, mimi hii siwezi kubali. Siwezi kubali. Kama ni vita, wacha ikuwe vita. Lazi ni socks tu hata moja ndio ile pale, ingine ndio ile pale. Sasa kama moja ndio ingeingia chini ya kiti, hapo sasa ndio ningeingia. Asubuhi ulizipata chini ya kiti. Uko tu serious. Asubuhi hizo ma socks uliziokota hapo. Socks. Socks. Acha nirudie mara ya mwisho. Socks. Ndio inafanya mtu hata ukimsalimia asalimiki. Hizo ma socks uliziokota hapo. Nilikwambia tu ukitoka tu kazini toa tu socks, peleka huko manguo chafu. Na si mara ya kwanza. Mimi ukifanya tu hivyo utawaisikia nikiongea. Ladies, hebu kujeni tu discuss maneno. Mwanaume anaingia kwangu, anatoa tu socks anaacha kwa mlango. Ukifua nguo unakutana na socks moja, ingine iko chini ya kiti. Who does that surely? Uinifanyika kwangu ama pia inafanyika kwenyu? Mimi kwangu siwezi kubali. Aki siwezi kubali. Sio kwangu. Huyu atakuwa anatoa socks anazipeleka kwa besheni. Hata ataanza kuzifua. Wewe unafika tu unatupatupa pa socks ni kama kuna mtu aliandika fanyange hiyo kazi. Ah, mimi pia nimechoka na kuongea. Aisha angejua wanaume wengine huku nje. Eh? Angemuuliza hiyo swali. Ya socks, umeweka pale wapi? Ya socks, umeweka. Yeye ndo angerushwa nje hiyo nyumba. Yuko na bahati sana ilikuwa Friday. Ingekuwa Monday. Monday. Nijua nakupenda. Mrembo. Hmm? My baby. Nakupenda sana. I love you very much. Ingekuwa mtu mwingine, watu wanarushwa fifth floor. Mtu tunasoma kwa magazeti, amerusha mke wake fifth floor. Juu ya maswali kama hizo. Socks. Marriage life.